Basi mheshimiwa rais niombe kwa heshima sote tuweze kusimama. Na wakati buruji ya kwanza tuweza kulia, sote tupige saluti wale wamevalia mavazi rasmi. Basi mheshimiwa rais, tutaweza kuwa na kipindi cha kutulia kwa dakika moja kwa ajili ya maisha ya jenerali tunayemzika siku ya leo. Dakika moja hiyo inaanza hivi sasa. Asante sana mheshimiwa rais kwa kuweza kutulia kwa dakika moja. Tuweze kuvalia kofia zetu kwa ajili ya last post ama kupenda buruji ya pili. Samahani, tutaweza kupata kipindi kifupi cha maombi. Rehema kwa nafasi hii ambao umetupa tujumuike hapa tuweze kulalisha mwili wa ndugu yetu ardhini. Basi hivi sasa tutabaki tukiwa tumetulia. Thank you.
Basi kwa heshima naomba sote tutulie kwa mizinga 19 tukiletewa na jeshi letu la wanamaji, na sote tutaweza kupiga saluti wakati huo.